Sasa kuzimu litaanza kukuangalia. Ataamka katika kiti chako cha enzi kukukaribisha. Kitu cha kwanza cha kukuambia, akaanza kuamsha mizimu za kuzimu. Akasema tumkaribishe mgeni wetu aliyokuja, mtu ambaye amevunja amri za Mungu duniani. Akasema mkeni tumpe nafasi ya kuja. Anaanza kukukaribisha kuambia karibu. Anakuambia amri zilizopo katika kuzimu hiyo. Utaambiwa. Ataamka na wafalme na viongozi wa dunia ambao amemkataa Mungu. Akaambia mkeni tumkaribishe mgeni. Ukaribisho utakayopewa unaambiwa ukiwepo duniani ndio tunaibiwa sisi. Ukiwepo duniani sisi ndio wafalme. Ukaambiwa tulipo duniani ndio watu wa kurumishaji. Tuliambiwa neno la Mungu tukakataa kwa sababu ya ufalme tulio nayo. Tumekataa ufalme wa Mungu kwa ajili ya ng'ombe nyingi. Tumekataa Mungu kwa ajili ya pesa. Tumekataa amri za Mungu kwa ajili ya tamaa. Lakini tulipo hapa tumekuwa nyeusi kama mkaa. Haitaonekana nuru katika kuzimu hii. Hakuna kikao chema ambayo imetufanya tuende duniani. Hakuna kondoo ambayo wametuweka mbali na Mungu. Hakuna hela ambayo imetunyima Mungu. Hakuna yale mabinti ambayo ametunyima Mungu. Hakuna wale vijana ambao ametunyima Mungu. Ukaambiwa na wewe umekuwa dhaifu kama sisi. Maana tulisani tuna nguvu, lakini tumekuwa dhaifu. Tumeoza katika shimo hili. Hakuna nguo za kufaa kwenye shimo hili. Hakuna maji ya kunawa uso katika shimo hili. Wewe umekuwa dhaifu kumkataa Mungu. Umekataa amri za Mungu. Umekuwa dhaifu mwili kakuongoza. Umefuata uzinzi kwa Mungu. Umefanana na sisi. Umekuwa dhaifu kama sisi. Njoo uwe pamoja na sisi. Kitu cha kukuambia wewe, hapa tulipo hakuna godoro la kulala. Hakuna mtu wa kuweza kuweka kichwani. Ni vidudu ndio wanawekwa kichwani. Hakuna chakula ya kula hapa. Watu hawana uso hapa. Watu hawanywi chai hapa. Haonekani kondoo hapa. Hakuna ng'ombe hapa. Hakuna hela hapa. Njoo umekuwa dhaifu kama sisi. Usiku na mchana lako ni wadudu. Chakula ni wadudu. Na kitu cha kushika hapa ni wadudu. Hawezi kuona jua usiku na mchana. Hakuna sola usiku na mchana. Hakuna jua usiku na mchana. Umefanana na sisi. Vitu vyote vimetudanganya. Vimetudanganya mali. Lakini leo tupo katika kuzimu hii. Tumekuwa dhaifu kama maji. Tumekuwa dhaifu kama maji. Amri zilizopo katika kuzimu. Kwa hiyo kuringa kwako ikikunyima kumjua Mungu. Kifo chako kiko mikononi mwa Mungu. Hakuna mtu anayeishi kwa ajili yake. Maana Paulo amesema tunaishi kwa ajili ya Mungu na tunakufa kwa ajili ya Mungu. Hakuna mtu anayeishi kwa ajili yake. Nataka nikwambie ujumbe wa Mungu. Endelea kutembea duniani. Kifo chako ni siri. Pumzi iko mikononi mwa Mungu.
sio mkono wa baba wako, sio mkono wa mke wako, sio kwa mume wako, sio kwa balozi, sio kwa mkono wa mwenyekiti, sio mkono wa ukoo wenu. Hewa anaotumia leo iko mikononi mwa Mungu, na Mungu huyu sio ukoo wenu, sio kwa nyumbani kwenu. Baba mdogo wako ni Mungu wa miungu, na ndio maana wamemaliza wakundu, maana hawako duniani. Wale wamesema tumekuwa saifu, tumepo hapa. Naomba watu wa Mungu mnisikilize. Nawaambia mama ambaye salio lako litaisha, njia ambayo utapita ukizikwa njia ya kuzimu, njia ya kuzimu. Katika giza hilo utakaa mpaka wakati tarumbeta itakapopigwa, maana Kristo amesema tarumbeta itapigwa mara moja na kaburi zitafunguka, watakatifu watamlaki Bwana. Sehemu utakapopumzika tarumbeta